hapa kwanza. Twende hivi. Good boy. Good boy. Haya. Haya, tunainama twende. Hey. Wazazi wapi makofi ya watoto tafadhali? Twende. Bado tutafika. Haya, twende. Wacha nione nyo anajua, si ndio? Haya. Haya, nipe nguvu. Ati nini twende? Tuangalia huku ndio video kuchukua, si ndio? Arudi nyuma kidogo. Haya, twende DJ. Shooting, si ndio? Teremka chini hivi kidogo. Alafu kisikia unaruka aje? Pa! Si ati twende? Wapi duri ya watoto tafadhali wewe? Hey, Manizi, let's go. Tuanze toka mwanzo. Twende tu chini. Shika gari kwa gari yako. Kama nani kama stero. Haya kwa. Pa! Ati ruka chu. Pa! Ati sikia kusema sema. Pa! Ati sema papa. Kuja tuoneshe. DJ. Hawa watu wanataka kwenda pole pole. Haya, tujipange vizuri. Nani atuonesha? Huyu. Huyu ndo atuonesha, si ndio? Haya, tusiangushe hii. Haya, tuone DJ. Haya, tuanze. Siko kwa kanali. Haya, tuende ya mwisho. As you still waiting. Tuende aki. Ibidi ni yoko kendo ni washeji. Tuone. Siko kwa kanali. Haya, nipelize. Ulimi bado riteri, sasi sito. Haya, tuone. Bado kali na mizani sito. Alamu. Sisafi simple. Follow if you want to, nobody can stop you. Shut up, shut up. Let us stop you.
Masterpiece, masterpiece. Give me, give me. Give me. Pull a picture.